Aya, leo nataka tusuluhishe kesi ya Rayvanny na Harmonize once and for all. Then after hapo sitaki kusikia maneno tena. Hope tumeelewana. Wewe tuambie majina yako. Konde boy. Unatoka wapi? Was born in Mtwara, Tanzania. Huko village Chitohori. Aya, na wewe unaitwa nani? Rayvanny boy, yupo na mtoto atandale. Sasa kijana wa Tandale umekuja naye nini wewe mtu mwenye tabia za Cinderella? Sikumkopea na Cinderella, haiwezi kuwa fresh. Simba. Unambisha nani? Ondoka hapa. Usirudi hapa tena. Aya, Harmonize, hebu tuambie Kajala ni nani wako? Baby. Aya. Rayvanny na wewe, tuambie Paula ni nani? Nikimuta sukari, ananita asali. Wacha. Ana yangu mimba. Hadi uje uzito wako. Na wewe ujui unaweza kwenda jela kwa kosa la kutembea mwanafunzi. Mapicha. Ehe, tueleze Harmonize ati. Kila chenye marefu na mapana huwaga hakikosi mwisho. Yaani ndo leo tunafika mwisho wa haya mambo yote yani. Kesi yote inaisha leo. Hmm? Kulingana na kesi hii nataka utueleze. Juu tunasikia tena fununu wewe ulimtongoza Paula. Kwa nini? Ujana ni maji ya moto, yashaniunguza mimi nateketea. Wakati ule ni kama mtoto wako. Baby apokat, baby apokat. Hata jambazi suguri na pigaga saluti. Stop. Heshima kwa koti. Haya. Wewe tulieni. Rayvanny, una kipi cha kumwambia Harmonize kabla tumalize hii kesi mara moja na tuifunge vile tunaifunga? Weka pombe sigara chini, subiri tuonge. Haya, ongeeni. Mbona ulisema mengi ukitaka nipote? Sa umefanya nini na ulisema nini wala usijitete? Alisema mapenzi vita, mina yeye tungane kuwateketeza madui. Wewe. Tokeni, mnajua huyo ni mtoto wa shule ambaye mnalumbania? Amwaka huu atutaki shobu, atucheke na kima tu. Eh? Unajifanya unakea wakati umemtelekeza Faima. We nae nani? Kaya kuhusu ona. Aya ni usu vipi wakati umekuja umepata mimi ndo mpatanishi hapa? Aya, wapatanishe wewe basi. Wapatanishe. Sijui atafanye che, sijui atafanye nini mi. Very serious. Yeah.